سيد محمد نانا منا ¡Vamos!
Thank you.
maze patiwa akena baraka mazo muri waseda bana anduza seda bana emda akana baraka mamuzuna laturu eni valuna nchona wona nyonti pia na mchona nchete ribu minye namdana baba wakana na marakani warokita Lau jela majushi la Sofia wa hamura sumara rakara. Mungu, kamwa vende ni kema tu, kamwa vende. Mara ha. Ah, marufunge nas. Watu kufunge dunga wao ngasibana. Alisa kishani. Zabili harusi ngajoe na halwe pana umrodo wa deside ngojoe na halwe pana neze kishani ato bibi harusi abaze kishani umrodo wa deside ngojoe na yahoni mwe pana mwejele ni mwabisha kishani amdenge yangu mwe mwodo wakati shumone sani zeba rama chotkufu in the hands nesha basha chari mani tenu Esa masha chari mani kwa joe na rume toro. Sonika zamiski na dosi na ranzi. Yewa. Ola nemtazoro sukaleo. Mama nemtazoro bana sukalo unu. Aba kemte zahalawi. Hana miyoka na chono fuba mama. Hoza wiyani. Ukawa nemtaze ulozo. Latino nuwe zowa tatewa eto. Wecho chulu. Raka harwa shuli chuzi wa hajaba nonda ukana baraka. Wadadewa jona wakena baraka wadadewa eto. Wecho juu wa baraka. Kepe. Kambe za mfazo kena unu. Kena unu. Ani vire bumbaba. Ani vire. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Thank you.
abimhani waka huja waharumale gauni na hima na aori alizimu kuli aya ato watata na watata narandi kaka mtuma mfangiyo mfangiyo aga chona ewa yango narandi waima na mina na ziru haka huja haruma mnada wa ebabada harusi riali vizi chalu wanafatumia wa burahima Thank you.
I'm not afraid.
Wa imana zuwa na wabdiru wa kabi. Akau chadu ngema eto realishiku.
وإما فتاري نا مناتو ما وايسو فجيال مانانشا يا وابو هالي نا مناتو ما وايسو فجيال وكدونا ما يتوزي Why Madame Muribahadi, Mana Fatima Muhammad Amanze, Pari, Akadu Gamba Eto, I'm never the Kyoto Deutsche Bowing Pari. Why Mana Fatima Muhammad Amanze, Madame Muriba, Mafuad, Akadu Gamba Eto, Realiziwi, Zin, Zinzano. Waimana mwanesha makadiri o wakatula dunga mabana harusi aba akadunga maeto mwanesha makadiri mwazana asiri wa Muhammadi Shafiu akadunga maeto realishi waimde zaatu pasoko ya loni wale mzate wa Helena hoji tukufu na bwana harusi bwana Saidi wa Ramalani mashantani akadunga wazazeri aliziwi zitani waima nati ya Shabani akatamania ema buruzani riali shuhuto wewe ya mkangu waima adamu asane burahima jina akadunga maeto hau ewa madamu asane burahima dina akadunga mabana azurusi realiziwi zina waimana Zainaba wa Nurdini mana Zainaba wa Nurdini wa Nazini ena mnazareki mana Zainaba wa Nazini wa Nurdini wa Nazini akadunga wababae realiziwi zina akadunga Saidi na Bibi waimbibi na mbadi swalini ewa mbibi amdama delia sama dam shakwa abu akadu ngamma eto realishi wai madam eto ni wana shawa eto na mchu wai madam eto mwana bukari ya wa wa Muhammad Masoud akachoki esini mwana bukari ya wa Muhammad Masoud akaujo anduze mruma eto mzima cha 10 realiziwi 10 asiati wa Shabana Mshiga akaujo na eto realishi yesi oi madamu kura manji edono Rahmata Muhammad Madam Guramanji akadunga maeto realishi oi mama miri mzima cha 10 mama miri akadunga maeto hau realishi yanga dupia hau ewa fahama hamada nande na andia darwesh Nemaza msaada ala Wadungo wa mdodoma etori ali Zili kumi Uwa ima na diya hau Uwa mwana Himaya Yusufa Mlamadi Nasihamu Salimu Na urangwa chuma Wakautamania Esha mashamde zahe Ewa lendri Ema chwa msidani Esha mashamde zahe Ne wakaidi wejo juri aliziwi zini Si Ema razi Maa zini fuwe Ewa Waima Maa nisiwa halituru Mana Mariamu wa Hamada Mpochezi Akamu ngamba eto uchogwe kamera ketu Ewa Maanisi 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 baka Ma wa hadithura
أكادو مبلو مانا ناي ماتا هاري أليشيو مانا تنتوين وإن مانا دي مانا دي أكادو مانا ناي ماتا مانا وانا فاتما يوسف وعما بهاوا أكادو مانا ناي ماتا هاري أليشيو يزي مانا تنتا يوسف wohezenziwa au wanatunda Yusufu wa Shiloni wohezenziwa akaunga ma eto alianishiwa uwaimana manzeli wa amada uwaimana manzeli wa amada madamu jamali wa amada asani ulopari na mnacho chahishi anu mana manzeli wa amada madamu jamali wa amada asani haka huja ya dungwe wa mdondo wa hae ya towe riadi ziwi kumi ya niya hema bwana harusi endo mchuchu bwana harusi chosi muha nisana kumatu na mdanda kuchuhuja wa imanasi ya tamutari ya hasila wa upepocho mdondo Waimanasi atamutari nalo na Maria mamutari na wana wa mutari wote pia wakaunga shautia na mwana neema hambere na realizi uzitano na yanu Waimana Zakia mwana Zakia madamu Ibrahima Asmani uliopani mwana Zakia mwazo haraka Rao na mwe chabo koro swaheri Bayabo na boyawa Mine jokea numatoria hapo Mwana Zakia Madamu Ibrahima Athman Haka ucho mdononi abidi harusi Realiziwi kume Owa mnuhu manzo wenza Nombrano wa mnuhu Nombrano wa mnuhu Mani satahamidu Udungo mrono wa maeto Ruzuna aliri alishi Matumisi yanu Kwa nae zao na wafana bara Yanu yanu Kwa ima nusu Yanu yanusu Kwa ima nanusu narandi Kwa ima nanusu wa Kwa mnae fakina tumamuwa ala Akaudu kama nane matari alishi Kwa ima tumia wahali wakari hina akaudunga mama hoza wiani realiziuzi manafatumia wahali wakari hina akaudunga mama realiziuzi oi mana mariata mata msedadi mana mariata akaucha ya hule jimali tamane bibi naba narusi realiziuzi tani nalibune wa mnungu wa siera Naribule wa mnungu wa si Kaza leji wa mnungu wa si Kwa nisho kwa jifuri kwa ya mnika gaya Wana nale deo
Wa Fatima Mbrada
وين فاطمة مرانا كتالو مرانا مرانا روسي بياليشي وين مانا زينبا عبدالا وين مانا زينبا عبدالا هوسا وياني مازا محمد و انا سود اكتالو مرانا مرانا بياليشي يعني يعني مانا روكيا وحميد وحميد عبدالا اكتالو مرانا ايتو مانا روكيا Manarukia wahamidu wahamidu abdala akaduga maeto zuizini wa imana dia Fatima Yusufa akaduga maeto ni alishimu Manarukia wahamidu abdala akaduga maana na imata ni alishimu wa imana dihawa wa asedi mdawoma akaduga maana na imata ni alishimu وين بهاي أتمنى سما ما يفوز، منا سما ما يفوز، أكملنا ما إتور يا ليشين، يا ليه، وين ما كم يوسف فرشان، ما ما هاي بيه، أكملنا ما إتور يا ليشين، يا ليه، وين ما نمريم واسدا، واسدي هادي، ولوبار ما بنا يما، ودُعالنا ما بنا روس، ما نمريم وهادي. Ngudungo ya mabana aruzi Kializi huizi Waimana madina wambaya Abudu mana mshe wamamada mbae Hakamunga ya mabana aruzi Kializi huizi Leba wako ajoru ni hadia Waimana rahia wahali Mata mukara hali Wahimila muhamadi Rahia Wahali Musa Hakajua haruza farahani Achazu kwa bibi harusi Hapie alializi wikumi Kwa ima hamuda Maza Mamda Shakira Akamchadu hombrando wama Wama mahali alishi Unda wema nilikesi kame Akuto wali Amma Wahimba tukali mwa kambungo mdolo wa mamari alishiga bea Manana fasa mkoshezi Akambungo mdolo wa maetori alishiga Nafasi tena akambungo mdolo wa manana imatari alishiga Nisha tisha ya lada kimo Mwarendi Kwa hivyo Hayi ni khitilafi ya kitekini Ikawo ijiri Garu tata sama Kazi virindo Kazi virindo Gari shukuri ya wawaka ya izo nizora mbea Lakin jema Areniki wa risala ni mudiri lama Wahi paji ya menuz Junaidi Ahmad Sayyid Riveshe ye mhonu wa furaha Nandula njema zi famizi nizo mbili Famia wana harusi ni famia bibi harusi Abange hata mpaka nda watu fanzini watu Kejo pasa Naliti ya kaliti olivu Nero goza kaa Arena, Eshuri, Wolivano, Misa, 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 Misa,